Wala ni wasala ni mpenzi mpeno wa msikizaji, ni matumaini yangu fika kwa buheri wa afya na Mola meza kukuridhia pala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina niite Martin Mo. Naibu wa Rais William Samoei Ruto leo aliweza kuzuru kaunti ya Nyeri, ambapo mamia ya watu na Wakenya waliweza kujitokeza kumkaribisha naibu wake Mwita Rigathi Gachagua katika chaguzi za mwaka huu, ambapo wakaaji hao kwa furaha riporipo waliweza kumshangilia, kumpigia makelele na kumfurahikia naibu wa Rais William Ruto na kumkaribisha kwa vifinjo, shangwe na nderemo, huku wakaaji hao wakionyesha ishara tosha ifika kuwata kuwa na muunga mkono na kupigia kimungano wa Kenya Kwanza kura itakapotimia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na basi tuweze kuona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa pale katika soko la Karatina.